Of course tulichokifanya leo kinaonyesha kuna value kubwa tunayoonyesha kwenye football na tunarudisha thamani kubwa kwa wale wadhamini ambao wamekuwa kitu support. Unajua wadhamini hawaleti pesa tu kwa sababu ya kuwapa nyinyi, wanahitaji kupata thamani. Leo ilikuwa ni kama maonesho ya wale ambao wamekuwa kitu support. Wadhamini wetu wote walipata mileage ya kutosha, kulikuwa na gazebo tofauti tofauti kwa kila mdhamini aliyofika, na hii ndio sababu ambayo tunasema mapinduzi ya kidigitali. Kwa maana ya kwamba tunahakikisha kile ambacho tunakiuza, yule ambaye ametuletea pesa pia tumuuzie bidhaa yake anapata the same value. Okay, mnaonekana mko vizuri sana, mmemaliza ubingwa, shangwe ni kubwa. Vipi upande wa pili, kuna fukuta? Kwa uzoefu wako kwenye industry, ukiwa kama mwandishi wa habari sasa hivi, ukiwa kama uko katika moja ya timu ambayo ni wapinzani, hili unaliongeleaje? Sisi tumeshaweka msimamo wetu wazi kwamba migogoro yao sisi kwetu ni faraja. Wao waendelee kupambana na migogoro, sisi tutapambana kupata mataji. Siku akili zikiwakaa sawa, sasa ndio wajue kwamba bwana sasa hivi ni muda wa kuwa na pure sense. Wakati GSM anaweka billions of money kwenda kuwaleta La Liga hapa, walitukejeli. Wakati Injili anakuja wakasema ni mhuni. Wakati vijana wadogo wanakuja akasema Masela ameletwa kwenye timu kuja kuendesha mpira. Lakini at the end of the day nafikiri wameanza kuona. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunatoa semina. Sisi ni kama walimu. Mwalimu kazi yake ni kufundisha. Mwanafunzi ukielewa usielewa utajua mwenyewe, kwa sababu tutakupa mtihani. Ukifeli utajua wenyewe. Sisi leo tumeendesha warsha. Wawekezaji wadogo wadogo wanao la kujifunza. Kama wameona kuna cha kujifunza wanaweza kachukua. Kama wamepuuza waendelee kugombana. Tumeona, tunaambiwa bodi jiuzulu. Tumesikia kwamba Barbara Gonzalez anarudi. Unahisi kinachoisumbua Simba ni Barbara kukosekana au wajumbe wa bodi au ni nini? Ukweli naomba niweke rekodi wa sawa. Kuna watu wawili wanamsumbua Tatu Mwakarobo. Watu hao ambao Tatu Mwakarobo anateseka nao. Wa kwanza kabisa ni mwenye maono ambaye ni GSM. Wa pili ni engineer Herside. Hawa watu hao ndio yani, engineer ni mbeba maono, ambaye mwenye maono ni Ghalibu. Engineer amekwenda kuyabeba maono ya Ghalibu, anafanyia kazi. Yule ndiye mastermind. Kama ifikirie, imagine viongozi wa soka Afrika wameona yule anafaa kuwa rais wa vilabu Afrika. Imagine leo kwenye mkutano mkuu, Msigwa katibu wa wizara amesema Yanga wanaongozwa kwa weledi. Mkuchika amesema kila mtu anatamani namna ambavyo Yanga inaendeshwa. Mchengero akasema namna Yanga inaendeshwa kwa sasa kila mtu anatamani. Akaja Mzee Ndombaro akasema ukiangalia Yanga inavyoendeshwa utadhani ni vilabu vya Ulaya. Alafu leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akasema Yanga imefanya vizuri sana na cha kupongeza zaidi ni mafanikio yao, lakini lipo la kujifunza kutoka kwa Yanga, hasa kwa watano wanapaswa kuija. Kwa wao shida sio viongozi wao. Viongozi wao ni viongozi wazuri kabisa. Hawana shida yoyote. Mangungu asimguse, wamwache na asijiuzuru. Changamoto ni mtu ambaye sisi tunaye. Ndio bora zaidi. Yaani ni kwa mfano wewe shuleni kwenu wewe namba moja ulikuwa unapata D. Alafu utakutana na kichwa kingine shuleni kwao wanapata A. Kwa wote mmeongoza katika shule zenu, lakini huyu mmoja na A huyu mwingine ana B au D. Kwa changamoto inawakumba wale jamaa ni engineer. Barbara alikuwepo wakati engineer anaingia. Ile Swiss pingiki sio atupingiki sio atukamatiki sio atufanye nini. Mohamed huyu yupo toka GSM anaingia na mpaka sasa yupo. Mara si pesa zibadilishwe, yeye si mara pesa zifanye nini, yupo. Kwa hiyo issue sio kutoa pesa, issue sio kuwa na viongozi. Una kiongozi gani na pesa unampa nani?